akaona isiwe kesi, bora arudi katika ule uhusika wa Raji ambao binti unampa furaha japo inamuumiza sana yeye moyoni, kwa sababu ameshagundua kwamba nini kinachokuja kutokea baadaye. Tukija upande wa pili, Surinda alizidi kumuonyesha binti mapenzi ya dhati sana kutoka moyo, lakini bila kumlazimisha chochote. Hiyo itabaki yeye katika uchaguzi wake. Mazoezi ya kudansi yaliendelea kati ya Raji na Taani. La, si mchezo unaambiwa mzee baba. Yaani unaambiwa stejini ilikuwa ni kapo moja ya kuigwa, yani walikuwa na kiwasha kinyama. Sasa jioni baada ya mazoezi wakatoka kwenda kula. Basi wakajikuta wanakula sana mpaka wanashiba, unajua zile bwana. Binti kufika nyumbani akamwandalia mumewe chakula. Sasa Surinda kufika mezani akakuta msosi wa kutosha. Bwana na huko alipotoka alikuwa kashashiba. Bwana kabidi ajikaze ale hivyo. Bwana jamani, alishiba mpaka akashindwa kupumua. Maisha ya vituko kati ya Raji na Taani yalizidi kuendelea. Basi kama kawaida, Mwamba kila siku lazima aende kwa mshikaji wake Bobby kuenda kupewa maujuzi fulani. Unajua Surinda ni kama boya fulani, kwa hiyo kumbe ujanja wote anaopata kutoka kwa mwanae Bobby. Noma sana mzee. Binti alizidi sana kuvutiwa na Raji kwa sababu muda wote Mwamba alikuwa ni mcheshi alafu mchangamfu. Sasa siku moja Raji akamwomba binti kwamba anamwomba amtoe out kwa sababu ilikuwa ni siku moja special sana kwake, kwa sababu ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Binti alikataa, lakini mwisho wa siku alikubali. Basi siku hiyo Mwamba alimtoa binti na kumuonesha sehemu mbalimbali. Sasa baadaye akampeleka sehemu moja hivi mlimani. Kwa juu hivi panaonekana vizuri, na baada hapo akamwambia live kwamba anampenda huyo binti. Binti hakuamini yale maneno kutoka kwa Mwamba. Ujue siku zote hizi alikuwa anaishi na mshikaji, lakini hakuwahi kumwambia kwamba yeye ameolewa. Baada hapo bidada akamwambia Mwamba kwamba ameolewa, lakini mchizi akamjibu kwamba sawa, anajua kwamba ameolewa na mumewe anaitwa Surinda, lakini nimejaribu kuonyesha hisia zangu kwako, jinsi gani wewe ulipokuwa na umuhimu kwangu. Sawa, sina nia mbaya na wewe, tunaweza tukaendelea kuwa marafiki, labda siku moja na mimi nitapata bahati ya kukuoa. Basi yale maneno ya Mwamba alimgusa sana Taani na akajikuta machozi yanamtoka, kwani alijikuta njia panda. Anafikiria huku ameolewa na huku anaanza kumpenda mtu mwingine. Mwamba anajikuta roho inamuuma, lakini anajikaza, anataka ajue, je, huu mchezo utaishaje? Binti atamchagua Surinda au atamchagua Raji? Sasa Mwamba akiwa na rafiki yake Bobby hapa, Bobby akamshauri kitu, ibidi Surinda na yeye aoneshe ukweli kwamba anampenda mkewe kuzidi ule uhusika wa Raji. Lakini mwisho wa siku Mwamba anakataa na kusema kwamba yeye atabaki vile vile ule uhusika wake wa Surinda, mpole, mwenye hekima, ili apate kujua, je, upendo wa dhati uko wapi? Ni noma sana mzee. Sasa wakiwa usiku, bibie Taani na Surinda kila mmoja alikuwa na mawazo yake peke yake. Siku iliyofuata Surinda naye akaona sibaki nyuma, ikabidi amtoe mke wake out na kumnunulia zawadi, pia kumfanyia vitu vingi vya kumfurahisha mke wake, maana binti alikuwa na mawazo mengi sana kichwani mwake, akikumbuka yale maneno aliyoambiwa na Raji. Kulikuwa na mashindano pembeni ya kumdondosha bounce wa Kijapani, na ushindi ulikuwa unazawadiwa tiketi 2 za kwenda Japani. Surinda akaingia kati kupambana, japo alikuwa hana nguvu, yani alikuwa ni boya fulani, hajui meleka, hajui chochote, lakini akajikuta anashinda bwana. Lakini alikuwa ameumia sana na aliamua kufanya yote haya kwa ajili ya kumpatia furaha mkewe. Mkewe alimpa lawama nyingi sana kwa nini alijaribu kuhatarisha nafsi yake kwa kukubali kuingia kwenye balaa la mchezo wa ajabu kama ule. Jamaa akaongea, ninajaribu kukupa furaha mke wangu, japo tangu nimekuoa hujawahi kuniridhia kwenye moyo wako, ila nafanya yote hayo at least na mimi niwe mume bora na uniridhie kwenye nafsi yako, na katika moyo wangu tambua kwamba mimi ninakupenda sana mke wangu. Mwamba aliongea maneno fulani ambayo yalimgusa sana bidada, na huko akiwaza upande wa pili Raji naye anampenda. Basi ikawa ni kizaazaa kwa binti, haelewi afanye nini. Sasa leo Mwamba akaamua kumtoa bidada kwenda kuangalia movie, lakini muda wote yule binti alikuwa hana furaha kabisa, wala alikuwa haangalii movie wala nini, alikuwa ni mawazo tu. Sasa baada ya muda Mwamba anakuja kushtuka binti hayupo, akashindwa kuelewa ameenda wapi, ikabidi aanze kumtafuta. Sasa ghafla Mwamba akapokea simu kutoka kwa rafiki yake, akamwambia kwamba oya mwanangu Raji, yule demu wako amekuja hapa na kutafuta ujue. Bwana Mwamba roho ilimuuma kinyama, ina maana demu katoka hapa kanikimbia mimi kaenda kumfuata Raji. Basi Mwamba ikawa haina jinsi, ikabidi achange muonekano na amfuate binti. Yani kama kawaida, alipofika kwa binti vituko vingi na ucheshi mwingi yani. Binti akamwangalia Mwamba alafu kisha akaongea. Bwana bibi alishindwa kujizuia, ikabidi amwambie ukweli mshikaji kwamba ni kweli anampenda sana Raji, kwani amemuonyesha mapenzi ya kweli na siku zote huwa anampa furaha, lakini tatizo ni kubwa kwamba yeye ameshaolewa, hajui afanye nini. Bwana lilikuwa ni bonge moja la pigo ambalo lilimuumiza mshikaji ndani kwa ndani, lakini Mwamba akajikaza kama mwanaume na kuongea. Kwa vile wanapendana, basi inabidi amwache mumewe na watoroke waende mbali, wakaanzishe maisha yao huko, na anaamini kwamba huko tutakuwa na amani kubwa sana. Na anakwenda kumtoroka mumewe ambaye hajawahi kumpenda, akishindwa kuelewa kwamba kumbe mumewe ndio huyo Raji. Mwamba huko akiwa amekumbatiwa na binti, lakini akili yake haiko sawa kabisa. Basi wakapanga kwamba siku yao kutoroka itakuwa kesho baada ya mashindano ya kudansi yakiisha. Upande wa pili Mwamba akiwa na rafiki yake Bobby akamwambia kwamba game imeisha, yale mapenzi kwangu ndo basi tena. Binti ameamua kutoroka na Raji na kumwacha yeye wa ukweli, yani yule halisia. Hii kitu limuuma sana mshikaji, lakini ndio ikawa haina namna. Kwa hiyo jamaa anaamua kuchukua maamuzi magumu sana. Siku ya mchezo wa dansi ukiisha, ambapo ndio binti amepanga kutoroka na Raji, na ndio siku ambapo jamaa ataondoka na kumwacha mkewe bila kumwambia, kwa kuondoka na kumwachia nyumba kwa jina la mkewe na yeye kwenda kuishi mbali pasipojulikana.
Kwa mantiki hiyo binti atakuwa amepoteza vyote, Raji na mumewe, kwa sababu Mwamba alimpenda sana mkewe, lakini mkewe hakuwahi kumpenda yeye. Kwa hiyo ni bora amwache huru na maisha yake. Asubuhi kabla ya mashindano, Surinder alimchukua mke wake na kwenda naye mpaka kwenye ibada ili kumwomba Mungu awabariki katika ndoa yao, lakini moyoni akiwaza kwamba Mungu amsaidie maisha mema mkewe, kwa sababu mbeleni anakwenda kumtoroka na kumwacha. Lakini baada ya pale nafsi ya binti ilimsuta sana moyoni, kwani alitambua kabisa kwamba anachotaka kwenda kukifanya ni kitu ambacho hakiko sahihi kabisa. Sasa kila mmoja akiwa ameplan jambo lake, lakini kabla hawajapanda jukwani binti akaona hapana, nafsi ikamsuta sana. Kwa hiyo akaenda akamwambia Raji kwamba hawezi kutoroka na kumwacha mumewe. Kwanza baba yake hata huko alipo mbinguni hatajisikia vizuri kusikia kwamba eti nimemtoroka mume wangu. Hapana, siwezi, maana yeye ndio aliniunganisha mimi na Surinder. Kwa hiyo siwezi kuvunja ahadi yake kwangu hata kama sikumpenda. Mwamba hakuamini kabisa, kwani ilikuwa ni faraja kwake, kwa sababu mwisho wa siku amemchagua yeye halisi na sio Raji kopia. Basi baada hapo Mwamba alikaa kimya, hakumwambia chochote binti, lakini ilipofika muda wa kudansi alinifanyia surprise kubwa sana mke wake. Alikuja stage akiwa na ule uhusika wake wa Surinder, yani nguo, nywele, mavazi vile vile kama Surinder, mpaka binti akashangaa. Na walipokuwa wanacheza bwana, Mwamba hakukosea hata style hata moja. Pale binti ndo akalewa kwamba yule Raji aliyokuwa anamzania kumbe ndio Surinder mume wake. Binti pale kabidi amwombe Mwamba msamaha kwa sababu amempa funzo la maisha. Basi baada hapo akasameheana na kupendana kiuhalisia. Ni noma sana mzee, huyo ndo King of Love Sherikani. Kufikia mpaka hapo basi bwana, Moveto ndo imeishia hapo. Tukutane tena katika vigongo vijavyo. Mimi naitwa King Rhino MC Seba, ndio storyteller wako, na hii ni Bongo Movie Recap. Asante kwa kuangalia.